walagai na kuwauza wananchi. Tunatengeneza taasisi, lakini mwalimu alisema taasisi za kidemokrasia. Kwa sababu nzako ni taasisi lakini ni chombo cha ubepari. Kwa hiyo kwangu mimi naungana na profesa kwamba tumeona viongozi wachafu lakini mfumo unawa place, unawapa fursa za kuwa wachafu. Kwa hiyo lazima tuelewe mfumo mzima unafanyaje kazi na tools zake ni zipi. Mimi naogopa sana hizo lugha za taasisi, equality, kwa sababu wakoloni ni lugha zao hizo. Katiba na kila kitu. Kwa mimi narudi kwa sababu iliyomfanya Sankara akawawa hani wa South Africa, akawawa Lipumba kwa sababu walitaka kubadili mfumo wa kiuchumi. Na ni lazima uanze na dira kubwa kama mwalimu, alibadilisha elimu, alibadilisha siasa na kila kitu kutengeneza mfumo mpya. Kama ambavyo wazungu walivotoka kwenye ukabaila kwenda kwenye ubepari, waliua mfumo mzima wa ubepari. Kwa kama tunataka turudi, lazima tuue mfumo mzima wa unyonyaji na tools zake zote. Tutengeneze mfumo mpya ndio tutaweza kutoka. Lakini hizo lugha za katiba na nini, hizo ni lugha za warasimu. Asante sana. Dr. Wale Okedino, a former member of the parliament from Nigeria. And I have two questions for you. When you are making your beautiful presentation, you condemned President Mugabe for staying too long. But you are partial to Museveni and Paul Kagame. Are you trying to tell us that we can allow a little extension of office for our leaders? Or how do we do this? Thank you. Thank you. I am Dr. Camillus Kasala of the Eastern Africa Statistical Training Center. Oh, okay. I have followed Professor Lumumba's presentation. I would like to submit to us that this, what I'm going to say, will be the summary of his presentation, very short. There is no hygiene in African politics because of what I call the not always vicious circle. This circle begins with what is logical in African politics is not always practical. What is practical is not always right. What is right is not always ethical. What is ethical is not always desired. And what is desired takes us back to what is not always logical. Now, what is the hygiene? Mwalimu Nyerere avoided what I call temptations of 5 P's. And I would like the young people here to listen very, very carefully. Because the world today is everywhere broadcasting these 5P temptations. Please, future African leaders, the young people, avoid the first P. Avoid being the victim of the first P. The first P is power. Avoid being the victim of the second P, property. Avoid being the victim of the third P, prestige. Avoid being the victim of the fourth P, popularity. And avoid being the victim of the last P, pomposity. Waswahili wanaitwa wanaita mbwe mbwe. Mziepuke hizo zote. Asante sana. Thank you very much. I believe I can answer from here. Let me start with the last question that you've posed. And as I grow older, I hold the view that my answers do not necessarily represent the truth. This is my view of the issues. Opposition in modern day Africa is very reasoned.